Kwani unaniangalia hivyo? Kwani kuangalia uko umeangalia wapi? Usijaribu kusema ni mimi niliiba. Hey, mimi siwezi kuja kupigwa juu yako. Na mimi nitasema utakojoa kwa kitabu. We. Nisikie umesema. Hata wewe nisikie umesema. Look at you. Pesa Junior, Joani tuni wangu. Kwani unapenda kunikalia hivyo? Swali ukapeleke kwa chief ama kwa mama yako. Nani amesema hivyo? Nawauliza nani amesema hivyo? Nani amesema hivyo ati? Kapeleke kwa chief ama kwa mama yako? Nani amesema hivyo? Hebu sikizeni hapa. Hii uko kwenye mko nayo hapa. Na muulize mara ya mwisho. Wewe na wewe. Nani amesema hiyo maneno? Nyuyu. Aba na nyuyu. Sasa. Juu nyinyi ni twins. You look twice. You look together. You look again. Eh? Yani mwamua huku sitai pumua. Eh? Daddy, you go need to desire to kill our twins. Tungeza moja moja. Ama peane moja wetu na uko. Hapo umenishinda akili. Lakini msifurahie sana. Unasikia? Mnasikia? Msifurahie sana. Naweza kufikiria moja wenu nipeane kwa nyanyako. Lakini meanwhile, sababu wewe umesema ni huyu na wewe umesema ni huyu na wachapa nyinyi wote kujeni hapa. Unanifanya mjinga hapa. Unanifanya mjinga hapa. Unanifanya mjinga hapa. Thank you for watching this video. Na kama uje subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Generation. Yeah! Well, ya mungu ni mengi, ya mungu ni mayai. Hey! Come on, bro. Ya kugonga weni kwa yuma. Hey! We do keep quiet. Nani mesema taonga mwingine? Hey! Nani mesema taonga mwingine? Staki zi jama zenu, mwesikia? Staki zi jama zenu. Hey! Ule ndo alikuwa naongea. What is the story? Kwa nini mnapigana? Mimi nataka limbs. Nataka limbs. Jesus! Ati? Nimesema. Mimi nataka limbs. Na yule anamtaka pia. Namtaka. Avai kutakana. Mimi ni watoto wadogo. Baba, namtaka tufanye hesabu. Umoja kuhusu hesabu. Haya, sasa fanyeni aje? Fanyeni hesabu. Karibu baba afikirie kama tunafikiria kama watu wazima. Tufanyeni hesabu sisi wote ama niende home. Mimi hata sitaki hizo hesabu. Kuna nitakia nini? Kuhu juu jokes.
support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Hey guys, and make sure ume subscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is my kwako. Let's support this young talent. Shukran. Nimechoka na wewe. Daddy. Ni nini? Kuna mtu ananitanga usiku, ananiambia twende tukakojoe. Asubuhi na tupata ime kojoa kwa kitani. Hey, Jesus. Mimi ndo nilienze tani. Ni shetani. Exactly, huo ni shetani. What? Sasa tutafanya hivi. Lazima tukemee huo shetani. Funga macho na urudi nyuma yangu. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nisione huo mtu tena. Dadi ninakuona. Junior. Hebu rudi nyuma yangu. Mungu nisaidie. Mimi nakuona. Junior. Kwa nini nikikwambia useme Mungu nisaidie nisione huo mtu tena? Ndio asifanye wewe ukojoe kwa kitanda. Unasema unaniona? Sini wendo unanitango usiku, unanyambia tuende tukakojoa. Wendo unafanya kani kojoa kwa kitanda. Hey! Hey! Uwacha kuniita. Ndo nitaacha kususu. Hey! Junior. Nitajaribu nikose kukuita. Huyo mtoto mimi namtanga twende kukojoa. Alafu na kufanya hivi nikose kumuita. Sasa hapo itabidi amekojoa kojoa. Na uniletee chai pia. Kama umependa hii video, ni support kwa Mpesa na Mungu awabariki sana.